Okay, sasa tumalizie kwenye laboratory diagnosis of cephalosporin resistant au unasema laboratory diagnosis of cephalosporin susceptibility test unasema. Namna gani tunaweza tukachunguza maabara jinsi hizi dawa za cephalosporin zinavyofanya kazi kwamba kweli zikiwekwa kwenye mwili zitafanya kazi au hazitafanya kazi kwa hiyo ama tujue kama hii dawa ina usugu au haina au hii dawa ina usugu kwa cephalosporin UP labda ceftazidime au cefotaxime au you have cefpodoxime au UP. Kwa namna gani tunaofanya hiyo diagnosis? Kama tulivyoona kwenye magroup mengine huko ya nyuma, kwamba kuna resistance ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo hii resistance tuna namna tunaweza kudiagnose la. Kwa hiyo kama vile ilivyokuwa kwenye hizo presentations zilizopita ni kwamba tunaweza tukadiagnose pia kwa method mbili. Ya tunapokuwa lab tuna method ambayo ni basic mbili za kudiagnose na kuscreen for ESBL. Kwa tunapima extended spectrum β-lactamases kwa kutumia method kuu mbili. Hapo method ya kwanza ni phenotypic method ambayo tunatumia expressions ambayo tunaiona hapo kwenye bench kwa kutumia culture media hizi hapa ambazo tunaziita Mullerington zile kawa EGA au Mullerington growth, lakini pia tuna method ambayo inaingia kwenye kundi la pili ambayo ni genetic method. Kwa kuna phenotypic method na genetic method ambayo tunaangalia genes of interest ambazo zinahusika na organism. Sasa kwenye phenotypic method tuna method kuu tatu ambapo tunaweza tukafanya screening for ESBL or extended spectrum β-lactamases. Ambapo method ya kwanza tunaita double disc synergy. Kwa hiyo inaitwa double disc synergy. Maana yake tunaangalia synergism jinsi gani overlapping ya zone zile pale au diffusion ya antibiotic kati ya antibiotic moja ambayo inakuwa resistant na huyo organism lakini na antibiotic nyingine ambayo inakuwa na ka component ambayo katusaidia hii antibiotic ambayo inakuwa resistant hiyo activated. Maana yake tunaongelea hapo kina Klebsiella testing, tunaongelea hapo kina Tazobactam, tunaongelea hapo kina Relebactam, tunaongelea hapo kina Avibactam. Kwa hiyo tunaweza tukawa na dawa moja labda cefotaxime ambayo inapatikana kwenye third generations ya cephalosporin tukaiweka pale ambapo tunajua itakuwa resistant. Alafu tunaweka kwenye distance karibu kuanzia milimita 15 mpaka milimita 20 distance apart. Alafu tunaangalia jinsi ile zone itakavyokuwa. Kwa hiyo tunakuwa na plate yetu hii hapa. Mullerington tunaweka antibiotic disk yetu left side hapa, tunaweka cefotaxime. Tukiweka cefotaxime alafu tunapima milimita 15 mpaka milimita 20. Tunaweka dawa nyingine hapo ina Klavulani kesi. Left side au ina Tazobactam au ina Relebactam au ina Avibactam. Tunaweka pale. Alafu baadaye tunakuja tunaangalia baada ya kuincubate, maana tumeweka organism wetu ambao tunatest. Baada ya kuincubate tunaangalia organism wetu utakuwa ameota kwenye fashion ipi. Ile zone of inhibition ikiwa imejiextend towards ile dawa ambayo ina kafactor ka kuhydrolyze beta-lactamase enzymes au ESBL extended spectrum beta-lactamase. Kwa hiyo ile zone ikaelekea kule tunasema kuna influence kutoka kwenye dawa ambayo ina combination. Kwa hiyo huyu organism ni ESBL positive au ni tunasema ESBL producer. Kwa hiyo nikiweka ceftazidime. Niweka ceftazidime hapa kaweka dawa ambayo ina combination ile chemical ambayo itatusaidia kwa ajili ya kuhydrolyze enzymes za ESBL. Kwa hiyo tukaona zone iko towards kule. Kwa hiyo hiyo bado tunaita ESBL producer. Kwa hiyo kwa hii cefotaxime tukiona zone imeelekea towards kwa mfano tunaweka mara nyingi tunaweka amoxiclav. Kwa hiyo tunachukua cefotaxime tunaweka pale, tunaweka amoxiclav pale, tunaweka pale ceftazidime. Kwa hiyo tunakuwa na dawa zote, tunatakiwa tutest zote kwa sababu hii ceftazidime itatupa results za SHV-1 na TEM-1 zile genes ambazo mutation kama imetokea kule. Lakini CTX ambayo ni cefotaxime itatupa results za kama zile mutations zimetokea kwa hiyo CTX-M gene. Ambapo sasa tukitest zote baadaye tutapata results completely. Kwa sababu tutaona hapa kuna genes labda CTX-M, bado kuna SHV, kuna TEM-1 genes kwa at the same time. So tunakuwa na antibiotic ambao commonly tunakaweka hapa ni amoxiclav au amoxicillin clavulanic acid au inaitwa augmentin. Kwa tunakiweka pale katikati. Kwa hiyo tunakuwa na dawa hapa cefotaxime, tunakuwa na amoxicillin clavulanic acid, alafu tunakuwa na ceftazidime pale. Kwa tunakuja kuzipanga. Tukizipanga baadaye tuna incubate alafu tunaangalia organism wa kiota zone of inhibition itakuwa towards wapi. Kwa ikiwa towards amoxiclav group hizo tunasema ni ESBL producer. Hiyo ni method ya kwanza ambayo tunaita disk synergy, maana yake tunatafsiri kwa kutumia effect ya diski mbili, ndio maana inaitwa double disk. Lakini method ya pili kwenye phenotypic method tunaita combined disk method. Combined disk method tunakuwa na antibiotic yetu ya kwanza ambayo inapatikana kwenye third generation cephalosporin au third generation cephalosporin ambayo iko plain kwa mfano cefotaxime au ceftazidime ambayo haijawa combine au cefpodoxime ambayo haijawa combine au cefpodoxime ambayo haijawa combine, tunaiweka pale. Sasa commonly tunaangalia hizi mbili, ceftazidime na cefotaxime.
Cefotaxime inafanya kazi kama ceftazidime. Kwa hiyo ukikosa cefotaxime unaweza kutest kwa ceftazidime. Kwa hiyo nikichukua cefotaxime nikiweka pale, baadaye nitaangalia susceptibility test baada ya incubate. Nitaangalia ile zone yake. Alafu nachukua cefotaxime ambayo iko combine, ambayo cefotaxime clavulanic acid antibiotic disk nyingine naiweka pale. Kwa hiyo baadaye baada ya incubate naangalia kama zone of inhibition ya hii ambayo iko combined ikaizidi kuanzia milimita 5 na kuendelea, basi tunasema hii ni ESBL positive. Naomba nirudie tena. Kama dawa ambayo iko antibiotic ambayo iko combined ikizidi ile ya kwanza ambayo haiko combined kwa milimita kuanzia 5 diameter, basi tunasema hiyo ni ESBL positive. Kwa hiyo kama hapa na cefotaxime labda ikasoma 10 na 15 milimita, imesoma milimita 15 zone of inhibition diameter. Alafu nikaja hapa nikawa na cefotaxime clavulanic acid ikasoma 22, maana yake itakuwa imezidi milimita 7. Kwa hiyo kama imezidi milimita 7, this is ESBL positive. Kwa the same applies kwa ceftazidime. Kwa hiyo utakuwa na ceftazidime afu utakuwa na ceftazidime clavulanic acid. Kwa hiyo hii kizidi kwa milimita kuanzia 5, basi tunasema ni ESBL positive. Kwa hiyo hii inaitwa combined disk method kwa sababu kuna antibiotic disk ambayo iko combined na zile group za clavulanic acid au lactam au vivactam si au tunasema tazobactam si iko combined pale. Kwa hiyo ni method ya pili. Na method ya tatu inaitwa e-test. E-test kwenye hii phenotypic method, e-test tunatumia kile epsilometer, ni kama ki strip ambacho tunakilaza baada ya kuweka organism wetu ambao tunataka tuwatest. Tunakichukua kile ki strip ambacho kiko impregnated na certain concentration ya ile antimicrobial agents. Kwa hiyo inaweza ikawa cefotaxime upande mmoja na upande mwingine na cefotaxime clavulanic acid. Kwa hiyo nikaja nikacombine nikacompare kwa kuangalia minimum concentrations ya ya antibiotics ambayo inaweza inhibit ya organism. Hapo ya zile MIC baadaye nakuja kucompare according to guideline, afu mwisho wa siku napata hizo results kwamba this is ESBL positive or ESBL negative. Kwa hiyo hiyo ni e-test method. Kwa hiyo hiyo ni part ambayo tunaita ni phenotypic method au tunaita ni expressions ambayo tunatumia hapa kwenye bench. Katika hizi methodi zote bado hazina effective kwa baadhi ya bakteria kama wakina enterobacter. Kwa mfano wakina enterobacter, wakina sarashia, ambao kuna citrobacter ambao haiko competent sana kufanya kazi kwenye organism wa namna hiyo. Kwa badala yake inabidi tunatue na namna nyingine ambayo tunaweza tukatest, kwa sababu kuna kuwa na interference ya gene nyingine ya β-lactamases nyingine ambayo tunaita ni MPC. Hii MPC tunaweza tukatest kwa kutumia cefoxime. Kwa hiyo maana yake tunaangalia kwenye cefoxime susceptibility test. Kwa hiyo tukatest kama gene nyingine ambayo ina express here, the expression is results into MPC β-lactamases. Kwa hiyo tutakuja tutaangalia hizo impact kwenye methodi hii hapa. Ambapo sasa tunaangalia hapa kuna hizi classical TEM-24 genes ambazo zinaweza kudevelop. So method ya pili ambayo ni ya mwisho ni method ambayo inaitwa genotypic method, ambapo hapa tuna detect gene of interest kwa kutumia molecular techniques. Kwa hiyo specific region ya DNA ambayo ita express this gene. Kwa tukuta gene ya CTX-M, tukakuta gene namba SHV, tukakuta gene namba TEM, tukakuta zile za gas na nyingine, tukapata hizo gene. Mtazipo tunasema expression yake tunaweza tukadetect kwa presence hizo genes, kwa kuona kama zipo au hazipo, kwa kufanya labda amplification na PCR polymerase chain reaction, au tukafanya sequencing kwa kusoma specific sequencing ya hizo gene ambayo tunafanya kwa sequence kwa kutumia labda Illumina technology kama zile za NextSeq, MiSeq, HiSeq, au tukafanya kwa kutumia Oxford Nanopore, tukafanya kwa kutumia mini ions, kwa tukatumia hizo technology kwa namna tofauti, mshazi kuna detect na kujua hao organism wetu ambao tumewapata kwa namna gani. Kwa hiyo hizo ni presentation zetu, ni presentation yetu kuhusu cephalosporins, jinsi resistance inavyotokea and mechanism of action inafanya kazi and general concept kuhusu cephalosporins, ESBL and such things, na jinsi tunavyoweza kuzidetect lab na jinsi tunavyoweza kufanya susceptibility test kwa hizo dawa, na mwisho wa siku kutoa majibu ambayo yanasaidia wagonjwa wetu na kujua prevalence, ukubwa tatizo, ili tujue namna ya kupambana na hii extended spectrum β-lactamases. Kama tumeshaona hizi genes zinaweza zikahama kutoka bakteria moja kwenda kwa bakteria nyingine, ama kwa conjugation sababu zikawa kwenye cross proximity, au kwa namna nyingine ambazo genes zinaweza zikawa transferred. Mimi naitwa Sanirubia Kimweli, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana kwa leo. Barani se
sekta muhimu sana katika kuchunguza afya zetu yenye misingi imara na mtazamo chanya katika jamii yetu, katika jamii yetu. Kazi za wana maabara Mungu zibariki, tutoe majibu bora makini na hakika. Afya zifanywe imara, jamii kuimanika, mwana maabara toa majibu we. Mwana maabara toa majibu we. Taaluma na ujuzi wa mwana maabara ndio tumaini la wana inchi na mijini, hakika katika jamii yetu, katika jamii yetu. Kazi za wana maabara Mungu zibariki, tutoe majibu bora makini na hakika. Afya zifanywe imara, jamii kuimarika, mwana maabara toa majibu we. Mwana maabara toa majibu. Marazi yanayosumbua jamii ni mengi, kipimo bora vinahitajika. Afya bora ndio msingi wa uchumi mara katika jamii yetu, katika jamii yetu. Kazi za wana maabara Mungu zibariki, tutoe majibu bora makini na hakika. Afya zifanye imara, jamii kuimarika, mwana maabara toa majibu we. Mwana maabara toa majibu we. Kielimu mwana maabara tujiendeleze, madini ya mwana maabara toa majibu we. Mwana maabara toa majibu we.